السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي، الحمد لله الذي خلق الخلق فأحصاهم عددا، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله وتكوف وإسلام وإيمان وجمالف كارنون جيا هولة وكان لونغسينا يسكر ننجيز زهيتم يا رمضان بدر وزنو زهين كوديا بدر جوكو تيمولو زلونا سكر غسينا يفتح أيو دايبي بوفوندي غسينا يقدر أيو دايبي تينا رسر وصيلو غريما يسكر يهيتم يا رمضان رسر وصيلو غريما زي سكر زهيتم يا رمضان رسر وصيلو غريما زي بهاتي زهيتم يا رمضان زموا بدر وفتح وقدر إذن رنغوندر الدفرانس حين منادم غلوميو يهوندزن رنغوندر ريزو زنسي هزين حين منادم ulona akli, ulona fahamu, ujuo ya dunia inu ngwendo mbiyo ya hundre zendongondaru yezu. Haizo nga mtsa hosonti pia haina mru ya beze ya partaje video haraka, haina mru ya beze ya tiye jemu ya kakena yonde sentuiri, mru ya ipartaje hawinji, ikufai ifaiwasa tena. Watukufu, rahane janji ya ugarumazi khabari zinu zondaru, na mnibe wana 2 minuti harimandrongo mbili vitfe. Iwa mwando, siti ya kasu idabanu, na mwatini ya GM speciali ya huwa nanyasi wa Nanterre, Paris, luwatowa e kasu idahila, na mwatini ya GM speciali. Miumtini ya nikasu idabu, mwuzatu mwususu makurano mwandoni, ngira ndisa ze darasa, sha ekati shabaru hakasu idayanyumeni, wanru watu iparo ishia, ya mungi obligatuari nitie ugarimwa e darasa. Tsimtini ya nila roha kumori, tsimtini ya ni kaswida mbili za roha maore, mwanamshe ulo maore ya tunga kaswida miuzi itia, gabo mwanamme tina walo maore watie kaswida mihitia. Aizo inu wakati wa roha kaswida nyumeni, ngi obligatuari ni itie. Badi, gabo kaswida ni rewayo njaitia, ngamambiyo wenye, njamdhara uni, sha na mwende mwaregle e kaswida, mtowe e madzina mwayatia. Ngasina wanasho hatu wajiunra uho mjini Shamberi, watoa kaswida wanerea shati bloke tina ujua nitie e kaswida hiyo na mwende mwa regle kaswida mtoweze frazi mwatia e madzina ya huwandu au kaizo tamba yuzo enterdi ugarimu e darasa timambia ni dimane wakawa kaswida hanyu tirejete na mwende mwa irekebe shiranzi ngemne reye haini kaswida timambia ni ukana ijovumba madzina ya wandu ka darasa himiliwani fulani Marseille na fulani Paris na fulani Lyon na fulani Dagobeni na mapresenta fulani yo kaswida rejete yo rejete keno parotulo haruma darasa vanu ya erdarasa ukana mrujwa haimi la erdarasa votrasi wajoni mrahimi haridea yode namna hedu ni ya rilio haizo sababu tiparofumba madzina ya wandu harima erdarasa haukana ngejuti ya fitna tibasi erdarasa ngeo na wandu wenji ikaufumba walo lio walo marisengu wajamba karjafumbula ufumba walo pari walo daweni kwa jafumbula tibasi mjomfumbwe wandu kafulana imi la erdarasa na fulani maudu waje warideye warendehe madui yonde na mnahe dunia mruto joha kandasi votasi wajioni mrakauha harendehe adui hade ya fundi Jibril yonde na mnaizo ya wansino parobuli ya kaswida yijofumba madzina ya wandu harumwe darasa erdarasa vanu ya kaswida hiyo ngejotulua hunroaji shabanu harumwe darasa erdarasa kaswida jio keno parotuluaru madibanu au kana mimi gamjuo o wakomori raha nekiemba na kaza. Mimi gamjuo o wakomori raha nekandu na vaya. Eza bari hindi ni fundi Jibril watu paro kubali mwabu wa biro ya uhantima sekreteri na matijijau na jau na madirekteri na jau. Mimi kabati mkomora joshinda ya nijongle jau ya njue jau. Au kama ujua o wakomori raha nekofia na kaza na kukaze kiemba. Kabati mru ya doshinda njongle, ya nambio kabona rifanya biro, orienti na sekreteri na matijindi, na mimi, minijua wakumori rahane kofia na kaza. Nitoka za masekreteri na madirekteri na majau, nitoa vili waridita na wanikaushie, warikaushie sonsi pia,
wandi somenya erdarasa secrétaire hamba wala mertir de hamba harindo bi hamba directeur haja warbima wudu wa watu dogitse na warikaushie waride warimenye wala rajwa hantima secrétaire wala rajwa hantima directeur wala rajwa hantima intab mawudu mawudu waundo wandu wa mwendo wajoridi wakauhe wadeyo wajaja hatu wakawehe wadeyo wanasho hatu wakawehe wadeyo wababa hatu wakawehe wandeye mimi fundi jibirlu na wahansi wandeye wadeyo wajaja hatu hizo mimi kabati mkomori ujushinda ya njongle zibarindi ukame ujue mentalite huwa komori rahane kiemba na kaza wakomori nga mwajua A-A-Z umruka mtende ya umruka mkadingoni watasizo ya kuhamba, tirizo ya kuhamba wajioni. Watasimwa na nyuho, wajioni uka adui mubini. Wajioni haka manzani waho, walfajiri harendeha shaitani mubini. Walansuri haka mana nyuho manzani propro, au manamshu haho taswer vre vre. Basi ya dhuhuri yoka iwasuili ya urendeha ndi uhutini ya mafitina ya humenye ya husijini uharimwa ya duniai. Watukufu ya bobe semsamnele wa elewezo na hamba ngujota jemu ya bo. Elewa imana nazia ze kaswida zifumboe madzina ya ho wanru ngujota jemu ya bo. Ukana mimi nga mtu aliosha apre. Nikarenga basa. Fulani nge ndanyi, fulani nge ndanyi. Yonda basa. Ye maudu. Ye wajioni. Ye apre teme. Yoni kwa mimi nikutuali. Shamika tuali ya basa. Fulani nge nda webo fundi. Yonda basa. Ye maudu. Ujokandami, yeba premendo, ujokandami, no, zabarindi, adunia mutawara, yeduna inunge badiliha, yedo shanjie badiliha, imadui wa hatu wa lewo, waundo wakawanzani watu wa jana, imadui wa hatu wa meso, waundo wanzani watu wa lewo. Yewa, mbabijana mtemo zito ni mwele wendo. Fundi, nga mjio harumwe temu, chatikanzani renge wana minuiti watiti, ni mwele zanile suana hilo, yema adversari wa hatu wa lewo. Ye maadui wa hatu wa leo waundo wanzani watu wa jana na juzi o wananyasi wa juzi waundo warende hamadui basi e maadui wa hatu wa maudu e madversari wa hatu wa maudu waundo wanzani watu wa leo walari wanzao leo rilona waundo watoka uja wakauke maudu warendehe maadui yonde na mnabu watukufu ranzo wakati wake mitume ranzo wakati wake zenabi musailamata likadhabi wuhatso renga mru sohaba wa mtume ya kayena mtume harenge mru huo hamlibi mapesa na fijo hamkawusa haja hutubilo wanruwa musailama talkathabi ya ukahaishi ya mtume ye mwambi ya ukana harimu sailama vahi ya mtume wabili na urumri ya kamanza na mtume henda hadalo hashanjewa harendika adui numero e wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ye karuna udungo mwishi ya karuna na karuna basi kahuishi ya wakati ya rumwe wakati wa mtume Musa ye Qur'ani eleza ya mdu ya kujwale zina la mgubo ole kuu wa mnashioni mhuwa mtume Musa. Je, mnashioni arumuwa kata mtume Musa. Ya kaujuwale zina kula mgu. Ya msume salondo mtume Musa. Ya msume sale zina kula mgu. Nase mruu haina ya umbea zoto jiri direct. Ya hafanya dola mtume Musa ya muamini. Ya mkonfie ya msume sale zina kula mgu. Msume sa zina bole la mgu. Ya Qur'ani eleza. Yenezandro kama thali ladhi atainahu ayatina fansalhani hatso ninkiwa haina nrongo haninkiwazo. Basa mgu haka ujua hata ledzina la mgu kuu ni ledzina bule. Ya msomesa ledzina yolo mtume Musa. Hamkonfie ambao imwa nama. Na muamini. Umwa nama wakhiri. Waruhonjema. Rulo wadzima. Hamsomesa taurata. Hamsomesa pi hamrende kawaide mnashioni wa hangu mungu. Selwe meyer mnashioni la. Yeza jirindri. Hende ha shanje waze fikira nindobi. Habe wende ya some sedini. Hende ha libwa mapesa. Hani kwa sheo. Hani kwa majumba. Na utukufu. Haka ushi ya mtume Musa. Na ude ya mtume Musa ukayeti hindu. Haka usha mtume Musa. Yambari mtume Musa hazifanya zina. Na izonrabu. Haka usha mtume Musa. Ambaba langena hawara. Na izonrabu. Haka usha mtume Musa. Ambali la dhalimu wala mwizi. Na izonrabu. Haka usha mtume Musa. Haina ambi haka hambia mtume Musa. Wanduwa ndiso kubali. Wakolele mwanzani wae.
Mbani sokube, wakona ndia kari na mtume Musa juzi na jana, ulande mendura tu mtume Musa, handi sokube, wanruwe kubani, hendata hasubuti, hahimu harumali taifa, hanzwa somedu wa hele zinakula Mungu, yangamize mtume Musa. Gamono bani wasi, hahimi hote ngwenida eno wanru, wanzo ya somele zinakula Mungu, haukahena nrongo ujo uomba hele zinakula Mungu, ya vozo toka makubuti, astaha mangami mtume Musa hele zinakula mwa himote mwe ni mwanzo yambe hajusa wanrupia mwa washelea Allahumma mwanzo yambe angamiza mtume Musa Mwenyezi Mungu amkausa wa ulime ngutu amba Mwenyezi Mungu tukuza mtume Musa na mwambie takbir Allahu akbar Mwenyezi Mungu katika mshinda heni sayanzo ya wa ulime yambe mngulu si santini mtume Musa Mwenyezi Mungu tumshanje ulime ngutu amba Mungu tukuza mtume Musa heni sayanzo yambe nguvu ngu wa wandu wa mtume Musa ngutu oheza ngutu obadiliwa ulime Mwenyezi Mungu tukuza wandu wa mtume Musa Zabarindi, haukahena ya tuhamba tojo jiri. Haukahajua lezina kula Mungu. Lezina kula Mungu. Wenu wakati ya jozamba, itojo jiri direct. Vake Mungu, haka uproteje mtumewa heno anruwa. Subhanallah. Ayuzo, iyonde maana buwa tukufu. Yabube samisa mwelewa, nitijorenda daki. Kaba nga sinanrongo zilo. Tres importa muhimu usikuwa leo. Nga sinanrongo nraru zambuwa wa badrun, na zambuwa wa fatuhun, na zambuwa wa kadrun. Haina muislamu nge bidwe ya zijue zenti huzabaki zinu za hera madwan. Ya umbe Mungu ya hundre zinrongonda ruzinu. Zambuwa wa badrun, na zambuwa wa fatuhun, na zambuwa wa kadrun. Rito zijua wa katinda unuwo. Haina ya saye lewa na tiye sentiri. Yonde mana na mambia nukana. Njajo parokiri, mruya na mbiyukana. Hansi biro Marseille, uhensi biro Paris, uhensi biro Lyon, uhensi masekretari Paris, na masekretari Maore, na masekretari La Réunion. Mimi fundi Jibril wa mpersoni. Nehine. Mini jo wa Komori. Na nto hanti masekretari Marisai na masekretari Pari. Nto avili waridi waka uge. Wambe eridarasawa nutihindru. Wambe shintihindru. Wambe banjawu. Mimi nijuawe mentalite ya Komori raha. Neshe hito shahangu shindu. Nehine. Yende mana zeka suida na mwambia mtiparoti ya madzina ya wangu wa eridarasa. Walio au wakai. Dimana na mambiani, haizo wanashua watu mlio shamberi, misiwe isa imasulini, yibaruwe isa imasulini. Yikasulia na itiabalaba haila ya ho wandu watukufu, walio pari, oharima, oezoni, zambawa nanter, do watowe kasulia ile mananatia, watofumba erdarasa, nefundi wahe erdarasa, kabati mushkila hapo. Wakaminde funda erdarasa, kabati mushkila. Shaye kasulia za hanyo yoma ibenere, nini shamberi, tamba ntuiti. Zabarindi, wakamfumba madzina wandu, erdarasa himili watu jina fulani, pari, na fulani, Marseille, na fulani, na hubini, na representana, mzadze fulani. Iyo, mrati temri ya woko wandu wawo, kartina suiria hawo, wala 10%, ema udungwa joka ya je, alqulubu biyadillah yeze roho ngizo mihono ni ha Mungu yende ushanje wala uhanzo lewo maudu mkinishaja uhuyenge wala yamba ya mru mshaho lewo maudu ya hula tarenge mruaji wala yamba ya mru maho lewo maudu ahure nti ya renge mruaji wala yamba yende wahago maudu yambe weti hindu hayuso na mwelewe ndro mrati jorenga nai wanashu watu mtujelewa na irubesha kasuida kujatia na mwelewe ndro haina kasuida jofumba madzina ya wanru erdarasa sisi ngasiwa mguju kartulinda mru fulani yarimilia Mungu waeche kartulinda mru mzadze fulani au mwanamme fulani au koko fulani yambilo harimaduka fulana rimilia kartina mru rimile toti Allah waeche wodoram amini rilona confiance total shawanadamu confiance nehi les hommes confiance nehi watukufu wa islam wa imani ngarinjiao ogarimwa edarasa ngamjoni sami ekati wa hitirenge wana dakika wa shashivanu ika ya obligatoire ni renge wana dakika wanu ili zabarindini ili sonsipia rijue ze habari za bidi rizifanye Mwenyezi Mungu narinike ezaheri Mwenyezi Mungu arinike za baraka Mwenyezi Mungu arinike maisha mema Mwenyezi Mungu arinike unono Mwenyezi Mungu arinike bahati njema Mwenyezi Mungu arjeli rikaye ogarimwa ezombe za hahi wajoka unjia ogarimwa embebo ya hahi watukufu wa islamu na mnisamihi ilini jusebo inge kanganye tayari haina mrubanu nga mwanzo ya mbe subhanallah ya buka rjalaani mru bamko mwareka wa mbe subhanallah ya ufikiriba lahum laani na buku jalaani mru ulaani mru mru hamba laanatullah ni zilana za mgu zendele mru sheka hamba subhanallah walazi hushanga za zinrongo zo urisa au zinrongo zika ujisa haku hushangaya nrongo zijisa u haku subhanallah Madi ujisa, aundrungo zirisawu. Subhanallah,
badia yibu subhanallah bali tobiambi yode manam rokomba subhana ndongo bokongizo za majabu hako ya zamba mtume sallallahu alaihi wasallam habukana bikulli ujubati subhanallah haina ndongo za majabu haina ndongo za bizari mrutso hamba subhanallah ayizonga mwanzo nyonzi pia haina mru yabo yambe subhanallah rambe subhanallah hezajir rurudi tena rambe mnyezi mungu karitila vinisu rizilani haina mtu na partager video yanzie rilaani zendongo za jiri hizo nge reduce e boeing haukaza ndongo za jiri ngabu watu ufanya mzaha wambe haina mtu nezahe ngabu jambe yon ferahatu mba ferahatu yesha tongeza yebanu israela walani wahindi hizo ndazi zabari zinikatia mfunjaru mwete mjokonjaru mwete mwehe badru nefatu nekadri sama mjo shaza ndongo zila mwanzo mzilaani mpartager video haku ilili tujorwa leba ya sonsipi. Hawka leba ya la mgune hijalo tuwa miyawan rupia. Nga mwanzo mlani zi ndoko zi. Na mpartaje video inu haku usafi. Haina mruyo amani. Na mpartaje ilili juse ni hono. Rambia mgu kasi karti radhani zi ndoko. Karti wadzi. Ikanga wajili wawo. Wazidefandeo. Wawena uka yonfera hao. Si karti wadzi. Inu acting zero. Tena itendwa i zero. Leba ya la mgune hijalo tujo jali rami. Sonsipi ya. Sisi garajuso mhono rambe. La anarilani zi ndoko zi. Hawka na mnyezi mgambari me Qur'an. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ميزمغوها لعاني هفنبوها رمي القرآن إكاسا لعاني منرو بس يوزولي سيزاوالا ميتوم نزنبي زحاه إلوالا نوانروالا ميزمغوها لعن الذين كفروا من بني إسرائيل walaaniwa wala wakufuru wa haraye dini yangu harimba na Israeli walaaniwa ala lisani Daud hom limeo mtume Daud hatozamba kamlaaniwa wa Isa ibn Maryam na mtume Isa hazamba mlaaniwa tena Isa barindi walaaniwa yensila yalani wa makafiru wal dhalika bima asa wa kanu yatadun hezambi wakufanya wa depasses limit ezinu mbindazi mizungu bakanu la yatanahuna am munkarin falu wako subuti wafumbu wa zambi zafanyiwa wazilanu kazi nutobiambi zinka zerengwe. Shawu hima wado zidailia. Yo develope, shak personi huri, shak personi libru, yeya wesi hindi, zembi, na uchafu. Kamuchusubu timuamba zinka zerengwe mwazilani, shanga muhima wado zidefandi, miezi mwamba, basinga mjulani. Je, amrejezwe ayatu ya Qur'an. Thalika bima asawu wakanu ya'tadun. Yo ayat Qur'ani. Yone Qur'ani, yone wambi yao. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يعملون ميسم غامبا إزون رونغومبي وكوزيفانيا إزو كازيرينو watukufu hizo kazirendo, wanrusubuti, wadoo nambi za tubidi, wanruwa daaze watizambe, watijodeziwa, watijochamfulwa, watijofanlwa jau, watijambilwa jau, basi yodi ya tungeza waka ulaaniwa. Subhanallah. Fundi eza jirinda ziri, narilaaniza ndongo zinu ya ukana wanashe wanane witefam, wanashe wanane wazingarwa umwezo atumu, harimwa yetumu juzi uhonda jana, wanawashe wanane witfam wazingaru wa yuhu moroni anido kapitali ya hatu moroni harimwe kartie ya mbao maluzini wanawashe wanane walona kila nrumaduhazi shati watoto wa titi sha wanawashe wanane wit wazingaru wa vumtsana harimwa nyumba warenge mwanamme ndi albitri ya hao mwanamme ndi ya kasekirite albitri mwanamme kajaka ulala nao mwishendo imwanamme kajaka ulala no wanashe wawo. Imwanamme de albitri. De albitri ureso wa mpira. Wanashe wanane wawo. Vumwezo atumu. Vumtsana. Iho komori. Wende harimanyumba. Wakaufanya ulesbien. Wakauhelana. Na uzingarana. Na ufanya uchamfu. Na tobiambi. Vumtsana. Harimwe tumu ya Ramadhani. Iho komori moroni harimu mraya wa maluzi. Ya latifan bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi. Bofu,
na rilaani zetu ndo zinuranzi rahane janji uharuma ze habari za he Badr rahane jaje uharuma ye Badrun rahane jaje uharuma ye Qadrun na mnisami hi repartager video ino hakuri laani mwati jorera bay baminga mimhar bof ikabana nuko ajatubu juzi uwazungua ila juzi uwazungu wasinyale sikloni yambilwa ifali kikomori ze mashine za hambe sikloni nge jora nzibo mtana inoeri na dwezeri mnyezi mgu ya risikini ya wona uko wa komori wa umboze duwa wa stagafiru umwezo atumu na ni wasikini yezi umbe za hangu ila juzi ya semeni ya vila mgu harisikini ya mgu harivwerea hawonoki sikloni ya mwando ila ya mahajana wanruwariki nabu wa hafa zenyumbazi menyeha kabatiba hanubolala harisikinia ya juzi ya semeni ya vira mmono harumaze teleuka komori wa sinyali wa siklon hata zimashini pia zanzi ukata ila ya siklon ingeja hata wanruwani sola wa humala honi wa prepare ukangeja wa yandisa ukatrezeri tijata sangaba ya siklon ingeja mnyezi mguwa yeze rahma zahi harisikinia harivwereha habite sikloni yohule nasi Haito ilata. Na wibi direme komori. Yo juzi ya niwechele yo. Na mwangaleze tele mdoangali. E shukra ya hatubo wa komori. Ye himda ya hatubo ya sikulo ni ambilo ifaliki komori juzi. Mgu ya ilata. Ye himda ya hatu. Ye shukra ya hatu. Bo mwezu watu. Mwezu wa he Kur'an. Mwezu wa he Ramadhan. Wanashe wanani. Wa komori. Wa isila. Nga mwendao. Mwende makenti mwezu watu. Wumtana. Hina mbrugene madhambi yae. Yafanya zina, yu dhambi lahi. Yafanya ulesibieni, yu dhambi lahi. Shabu mwezu watu. Wanena mbroge na madhambi karjaharaya. Yama mfinyo, yu dhambi lahi yafanya. Yavura bangi, yu dhambi lahi. Mrafanya ulesibieni, yu dhambi lahi yafanya yu. Shabu mwezu watu. Wumtana, netumu, ya Ramadhan. Si wanurambilo, ikamru hatona lani mruma hahe wa halali. Awe mru mshahake wa halalibu mwezu watu. Umru sami hilonga nzumru ya fungetumu ya mezimili ya dungana. Umru mamru mru ya umbizi wa hashari ya shamungu. Ika utolala na hivu mwezu watu mwumtana lazima ufungetumu ya demua. Suyamu shaharaini mutatabiai. Ufungetumu ya demua za dungana. Aure mru mahuri. Ika kuna ushinda ya taubayonga nzo wanru. Mama skini mengu mirandaru walise. Na aboho walisanga po kondisyon. Shatundo kari utuenda wa rengemele unike mama skini mengu mirandaru. No! Yotika wa rengemele unike mama skini. Itraamu sitina miske. Holi sandu mengu mirandaru yengi wana kondisyon na sharuti. Umru mamru wa halali. Mru ya anja shetani ya lala na ye. Yewa, reka udiwaza, reka kujadiwaza. Reka utonja ulala nae mtana. Beshwa udiwaza, ulala nae. Fatuuze ya latif wanashi na wanawashi harimanti ya kislamu wanashi na nashi harimanti ya kislamu wumezatu mwende matuweze nguonyo ntipi mdozi ngarana na uhela wakamana meake albitra ya do nesa ye resa seboi ankuraji mwazatu alafu wanruwa wazi ngaro Nehifadhi waparisi wa nehifadhi hifadhi julizi waende iwarenge zitobia mbizo wabali wa masikini wabewa kwa mahala yabidi wabewa ili wende waniki wa epinisyon watofungwa memu de jour watofungwa memu insemeni ikemsomo ikemfano zitiparofanishia ili waone ukazinka zirendo mwezo watu ili mgu ya jurisikini ya ukakarjajibiwa Sha watu henda wa uziswa na makestyo watu libere wa direct. Zabarindi. Wakanga wanru wana wana wahu yabo. Walo na faminku unku unku wuhari yabo. Yalla! Ya Rab! Ya Rab! Wakawala nashe wanane. Walo na faminku unku unku zama kabaila wuhari. Zama notablu wahu wahu. Zawanru walo na plasinku unku harima postu unku unku. Yaboje. Ito urisa. Ofanyaje, obitiwa maka mampiblik. Gejo urisa, hindi, hofungwa. Hindi, kena ujisa, hofungwa. Yusemeni.
Et la solution, on peut voir ça, on va faire un peu de temps, on va Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, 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 Ya Rabbi. Nous partageons la vidéo, il nous rila à Nizé, donc on va dire, Raham Gajabé, Halle Bayouar Mouenzi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Nam partage vidéo inu hakuri la ani basi inu chendwa idziro. Ya mungar jwe kisha kagumri ya zingaro ya tufunga tumu. Nam jwe kisha zingaro wa hende hafungu wa beho prizo na fijo na majurnalisti. Zabarindi. Oka wala mru maskini. La mru tina wanru wa parusuaye hila. Fijo. Kwa fulani kaja funga zingaro. Fijo. Wanukutuka kwa jafunga. Twabiyambi. Tundoka kwa jafunga. Twabiyambi. Tibahi za uchamfu. Zanashe na nawashe. Timzima uiti. Izo nungo za pangwa. Yuhambwa taraso. Izo nungo za saza pangwa. Uiti. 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 Mpangi. Kusuji. Umwezatu. Umwezatu mwende makenti mdozingara nohe na nanashe na nanashe. Mrengi mwende meke ya wakalbita. Security. Yado vilazi haba. Za uchafu. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hamu gharmi Qur'ani fakadzabuhu faankaruha. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها فوندين جيو غارما يبدرون فتحون قدر نسميه بازدون غنجي زون زيرو زين ديباس زي ليميت نيزم غو غنبو كان فكذبوه فعقروها وكت نيزم غو يامبيا اوانرو واتفانيين رنغو مبي ينغاميا يوشامو ya miujuza wakata mtu mesalah yengamia iyo ipasuwa upandu iroha harima umlima wajabali miujuza iroha ngamia mkuu ito umbabu hariyawa ni Mungu itolo yoti ngamia ya zalwa ni mzaza umbaba keja zalwa ni ngamia iyo ito umba direkti harima upandu uwa iroha ngamia mkuu yaka utowa ziwa yentie hinole ziwa hilo wambilo mdu atitabishe ngamia iyo bayo ngamia miracle Eza jirini, nyezi mwamba fakadhabu. Wahara ya mtume saleh. Eza jirini, faankaru, ha. Watabishenga mia. Enda wa watabishenga mia. Do wanrupia, umru mzima bayi. Ewa, umru mzima bayi si, de msubuti shujaa utura wanru. Habani mchina haja na mia nyindi. Hajirendo kaya de msubuti wa udabufu na udawanru na urenda. Chika tina haja na mtu. Yufanyezo ya nza. Yewa, na ye. Wamba katura mtu. Hende. Wanruwa mlibima pesa dene mna grupu wa hage, wakanefu, wanumvinyo, walewe, wafurile bange. Mnyezi mga mendini? Ye? Wanada usahibahum, fataata faakar. Ile Kur'an. Waparawa na bandimu wakamanzani wa, fataata. Wamnika mvinyo na bange hafuru, faakar. Hende hawa yengamia. Umru mzimu. Hende hawa yengamia. Sheza jirindazi. Wakwanruwa daaza kwa jamzia. Wanruwa daaza kwa jazilaani. Wanuwalaza, ene bayani rondo, ndoda ya wengamia. La, istura yu nido yusuma hakubu wa tukufu. Nido yusuma wa shamsi wa duha. Walqamari idha talah, nido yusuma ya sura hiyo. Ya mnyezi mga mendri. Haba fadamdama alayhim. Mnyezi mgu hawerale baya. Wanti pia. Yanti kami. Fadamdama alayhim. Mshinu aya. Mgu kajamba fadamdama alayhi. Kajamba hairale ba ya wola ya wenga mia. No. Alayhim. Wonsi pia yensi kamili. Zabarini. Wokuwa onaola wadaza. Zabarini. Wokuwa jibwaza roho wa mwanaola. Kwa tasumu tomba zinka zarelo. Yungamia yombilo titabishu. Shawa daza watulia. Hayuwa. Lahimu kwa wabashani ba pia. Fadamdama alayhim. Rabbum. Ha. Bidhambihim. Hene dhambi la hao. Ha. Buf. Imadhambia hao pia na ya uwa mzima. Oh, madhambia hao pia. Mwako kwa tasubutu wa zamba, wadaza. Wahansi zile mungu yamba zifanyonga, zifanyonga, wadaza. Kwa tasubutu wa zamba. Ari wajude ziwa, wadufanja, wadaza. Nisema, bidhambihim. Hele dhambi la hawa lini. Wai hawa fanyila wa ntipi. Hawa represent. Oh, na mshine ayano nido sumo wa shamsi wa dua. Fadamdama alayhim. Mungu waka wera leba ya zahilana. Wa ntipia. Him, wa ntipia. Bidhambihim. Hele dhambi la hawa pia. Wondo wengamia, shamzi mandi ya uwa, shawa kabu wa daza, haya, bidhambihim, fasa uwa, mgu hawa timizi hawa angamiza, habe haleba ilo haka urikishi yensi yo, pia,
abe hau pepo na fijo zenyumba zibo duswa zezwa mo duja pa zetambazi fasa wa zenyumba zahawezi zambazwa tambazwa bumbuzi sikuloni mguato abe shaka ai buf sikuloni ila ni sukumtungo menase wa komoro kangeja sikuloni mguato abe shau pepo kazebet samudu bituria mguato abe shaya rihen sar sarinatia hatu abe shau pepo upepo sikuloni